Na vile mnajionea sasa nchi ya Kenya, hata nyinyi mnaona vile mawimbi yanaendelea. Unaona vile upepo unapeperuka. Mara tulisikia nyumba ya Jubilee inaanza kusabaratika. Tukaiangalia msabaratiko ikaendelea mbele. Leo nimesoma magazeti, nilisikia maredio jana na runinga. Na unasikia Orengo akisema yake. Ukasikia Junet Mohamed akisema yake. Na unajua Junet Mohamed na Orengo ni wale wanakunywa chai asubuhi, wanakula lunch na jioni na Raila Odinga. Kwa hivyo ukisikia Orengo analia, Junet analia, ujue hapa maji yameanza kuwa moto. Ukiona shule anaruka kutoka kwa maji, akwambie iko joto, ujue iko joto. You cannot doubt what Orengo and Junet are saying about the handshake.